Nitajaribu kuelezea dimension 11, yani dimension ya kwanza mpaka ya 11 kwa ufupi, na aliens wanaweza akawa katika dimension ipi. Nitachanganya falsafa na sayansi, falsafa na ideas za watu. Nyingi ambazo nitaongea hapa zitakuwa ni falsafa, ni vitu ambavyo havijathibitishwa kisayansi, ingawa nitatumia sayansi kwenye baadhi ya concept. Kuanzia dimension ya kwanza mpaka ya 4 hapa tutaongea sayansi, ila kuanzia ya 5 mpaka ya 11 hapa tutaongea falsafa. Sasa dimension ni nini? Dimension neno ambalo tunaweza tukatumia kwa urahisi ili tuelewe, tunaweza tukatumia kama vipimo, sawa au uelekeo. Tunaanza na dimension ya kwanza. Dimension ya kwanza ipoje? Dimension ya kwanza kwa mfano ni hiki kijiti. Hii ni first dimension. Maana yake tuna urefu tu kutoka hapa mpaka huku mwisho. Hii ni first dimension. Maana yake kiumbe ambacho kinapatikana katika first dimension au ni tuseme first dimension being anaweza kutembea tu kuelekea katika uelekeo huu ambao ni urefu peke yake. Hawezi kwenda juu wala chini. Tunakuja kwenye second dimension. Second dimension maana yake tutakuwa na nini? Tutakuwa na kimo, alafu tutakuwa na urefu. Mara nyingi huwa hapa duniani mfano mzuri wa vitu ambavyo ni second dimension ni flat surface object kama karatasi. Sasa mara nyingi viumbe ambavyo vinapatikana katika dimension hii ya pili maana yake vinakuwa ni flat being ambavyo haviwezi kwenda juu wala chini. Twende kwenye third dimension. Third dimension au dimension ya 3 maana yake kuna urefu, upana na kimo. Hapa duniani mfano mzuri wa vitu ambavyo ni third dimension ni vitu vyote vingi ambavyo ni solid, yabisi, vitu ambavyo ni yabisi. Kwa mfano naweza kuchukulia tofali, si unanielewa, ambao vina dimension ngapi? 3, ambao ni urefu, kimo na upana. Si unanielewa? Hiyo ni dimension ya 3. Mfano wa dimension being ambao anapatikana katika dimension ya 3 ni wewe. Si unanielewa? Binadamu ni dimension ya ngapi? Ya 3. Na sisi wote huwa tunaishi katika dimension ya ngapi? Ya 3. Katika ulimwengu wetu tunamaanisha universe. Inamaanisha universe na space kwa ujumla ni dimension ya ngapi? Ya 3. Shida inakuja ni kwamba kwa mfano wewe ukasema sasa hivi nikakuuliza unafanya nini, ukaniambia unaangalia hii video au unapika. Lakini nikakuuliza ni muda gani? Si ndio? Swala hilo tukio linatokea muda gani? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunatumia muda kama physical dimension. Tunaongezaga dimension ya ngapi? Ya 4 ambayo ni time katika dimension ya ngapi? Ya 3 ambayo ni space. Si unanielewa, au universe. Kwa ulimwengu wetu tutakuwa na dimension ngapi? 3, kwa sababu time tunaweza tukaipima. Si unanielewa, tukaenda mbele au tukarudi nyuma. Si unanielewa? Lakini wewe huwezi kucontrol hiyo time, hauna mamlaka ya kucontrol huo muda kwa sababu wewe ni 3 dimensional being. Ungekuwa katika ulimwengu wa dimension ya 4. Si unanielewa? Maana yake usingeweza kufanya chochote. Si unanielewa? Yaani huu ulimwengu si dimension ya 4 na wewe ni dimension ya ngapi? Ya 3. Huwezi ukafanya chochote. Labda ungekuwa kwenye dimension ya ngapi? Ya 3. Ungekuwa unaweza ukawa na control ya kila kitu. Kiumbe chenye dimension ya 4 akaletwa katika huu ulimwengu kwenye dimension 4 ambao tunaishi, atakuwa na control ya kuweza kucontrol muda kama physical dimension. Sio, unanielewa? Anaweza akabadilisha uelekeo wowote, akawa anaenda mbele afu akaamua arudi nyuma, yani past, akaona matukio ya nyuma. Sio, unanielewa? Sasa dimension 4 nini? Dimension ya 4, dimension ya 4 yani fourth dimension, maana yake inakuwa na dimension ngapi? 4, ambao tunakuwa ukiachana na zile 3 ambao urefu, kimo, upana na time. Sio, unanielewa? Hii time maana yake ni dimension ya 4 ambayo tunafanya nini? Tunaiongeza kama nilivyoelezea kwamba tuna consider as physical dimension muda. Sasa kiumbe ambacho kinapatikana kwenye dimension ya 4, kwa mfano kiumbe chochote ambacho kinaishi kwenye dimension ya 4 kitakuwa kina uwezo wa kucontrol muda. Anaweza akaamua yeye sasa hivi aende future, aende past au awe hapo kwenye present. Si unanielewa? Kama wewe ulivyokuwa na uwezo wa kutengeneza vitu vyenye urefu tofauti kimo, na yeye ana uwezo wa kucontrol muda. Tukiingia kwenye dimension ya 5, hii ni kama dimension ya 4. Tofauti ni kwamba hapa kuna multiple version, yani kwamba wewe unakuwa ni wewe lakini unakuwa una exist katika different location katika hiyo dimension. Kwa wakati huu
mmoja. Kama ulishaona movie ambayo inajulikana ilitengenezwa mwaka 2014 inaitwa Interstellar. Ukiangalia Cooper ambaye alikuwa ni mwanasayansi au nasema kama ni jamaa ambaye alifanya mission kwenda kwenye sayari fulani, walikuwa wanatafuta maisha kule nje. Walipoingia kwenye black hole akaanza kujiona pale version ya yeye, mara anamuona mwanae yeye pale mpaka akawa anamwacha. Pale unaangalia kabisa walikuwa wameingia katika dimension ya ngapi? Ya 4. Unajiona version ya wewe tofauti tofauti. Sio, unanielewa? Shida ni kwamba kwenye dimension ya 5, sawa, uwezi ukahama timeline, yani ukajump ukasema wewe sasa hivi upo hapa sasa hivi present, ukasema ujump kwenye timeline ya past au kaenda kwenye future. Uwezi. Hiyo utaweza kwenye dimension ya ngapi? Ya 6. Kwa kiumbe cha dimension ya 6 atakuwa na nguvu kama za kwenye dimension ya ngapi? Ya 5, lakini uwezo wake utamzidi kidogo kwenye dimension ya ngapi? Ya 5. Yeye ata control time, lakini pia anaweza kuhama timeline kwenda kwenye ulimwengu mwingine au dimension nyingine. Sio, unanielewa? Akahama kwenye ulimwengu, akatoka labda kwenye ulimwengu mmoja ambao ulikuwa ni future akarudi past. Unanielewa? Wa 7 na wa 6 ni sawa. Tofauti ni kwamba conditions za universe wakati inaanza, yani beginning, inaweza ikawa ni tofauti. Manake tunazungumzia Big Bang. Kule katika dimension ya 6 conditions za universe kwanza za ulimwengu wakati unatokea huo unatakiwa wote uwe kwenye, kwa sababu tunasema kuna multiverse hapa katika dimension ya 5 ndio kuna multiverse inaweza ikazikawepo, yani ulimwengu nyingi ambazo kuna version za wewe, sio, unanielewa, zikawepo. Sasa condition moja hapo au unaweza kusema limitation ni kwamba hizi ulimwengu zote zinatakiwa ziwe na condition hii moja, mwanzo huu mmoja, sio, unanielewa, initial condition iwe sawa. Lakini ukija kwenye dimension ya 7, sawa, ulimwengu zinaweza zikawa na initial condition tofauti au mwanzo tofauti, na wewe bado utakuwa na control na muda, na bado unaweza ukajump katika timeline nyingine. Ya 8 na ya 7 na zenyewe ni sawa, lakini ya 9 hapa ndipo inapoaminika kwamba kuna aliens. Sio, unanielewa? Na viumbe vyote ambavyo vyenye teknolojia kubwa viko hapa. Sio, unanielewa? Vinaishi bila kuonana katika hiyo dimension. Sio, unanielewa? Na vinaweza kucontrol na vinaweza kwenda sehemu yoyote katika dimension yoyote na ulimwengu wowote ule. Sio, unanielewa? Sasa hizi kumbuka nimekusisitiza kwamba kuanzia dimension ya 5 mpaka ya 11 ni falsafa za watu. Katika dimension ya 10 inaaminika sasa hapa ndio Sagodi yupo. Sasa hapa ni baadhi ya researchers na baadhi ya watafiti na maanisha na watu wanaamini kwa sababu viumbe vinaaminika vinavyopatikana katika dimension ya 10 vina uwezo wa kucontrol, tunanielewa, muda na kila kitu katika ulimwengu zingine. Tunanielewa? Kwa nini wanasema Mungu anaweza kupatikana katika dimension ya 10? Kwa sababu ukianzia dimension ya 6 vitu vitakuwepo lakini vinaonekana kwa macho, lakini vinakuwa sio katika physical form, haviwezi kushikika. Kwa hiyo kuanzia dimension ya 9 kumbe vitu vitakuwepo lakini unaviona lakini huwezi kuvishika, utavisikia lakini huwezi kuvishika. Ni sawa na zile game za visual reality zile ambazo za bwana Mark Zuckerberg zile anazovaaga zile walizianzisha Meta. Unavaa hivi unaanza kutengeneza ulimwengu wako. Sijui unanielewa? Kwa katika dimension hii utaanza kuona vitu, ndio hiyo mnaonaga kwenye movie kwamba sijui law, sijui nini, ndio hapa law zinaweza zikawa zinapatikana. Sasa kama dimension ya 9 vitu vitaonekana lakini sio katika physical reality au katika physical form, maana yake kuanzia 9 kwenda ya 10 mpaka ya 11 hapa vitu vyote vitakuwa ni havipo katika physical form. Sijui unanielewa? Sasa ya 10 ndio inaaminika kwamba kuna viumbe ambavyo vinaweza kucontrol ulimwengu mzima, universe na ulimwengu zingine zote. Sasa watafiti wanaamini kwamba hapa, baadhi ya watafiti wanaamini hapa ndipo anapatikana huyo Sagodi. Tunanielewa? Sasa dimension ya 11 ni complex kidogo kwa sababu inabidi tusome string theory ndio turudi. Unanielewa? Kwa leo tuishi hapa.